Wakenya, niliwaambia ukweli utajulikana. Kitu yenye nilikuwa Cyrus Jirongo, niliwaambia ukweli utajulikana, na leo ukweli umejulikana. DCI wamefanya investigation yao na wamekuja na statement tofauti. Wanasema ya kwamba Cyrus Jirongo alienda kuweka fuel katika petrol station moja na hata hakuwa ameweka fuel. Hii gari ya Climax, basi ya Climax ilitoka tu nyuma na ikamgonga na ikamvuruta 26 meters ahead kutoka kwa petrol station. Na mimi leo niko na video na niko na photos na niko na evidence ya kutosha. Siogopi chochote. Mimi najua kama kuna kitu yenye inaweza ogopesha binadamu na kitu yenye ogopesha mwanaume kama mimi ni kifo. Na mimi siogopi kifo. Najua hii video nikipost hata saa hii kuna watu wenye watanitafuta, nitatafuta tena serikali, nitatafuta tena DCI, na mimi nitaneko tu fight for siogopi chochote. Nataka kuwapostia video na muone hii video. Na mniambie ukweli kama huyu driver ako na makosa ama kama Jirongo ndiye alikuwa na makosa. Kwa sababu DCI wanasema kitu yao huku na Wakenya pia wanasema kitu yao huku. Wenye walikuwa hapo pia wanasema kitu yao huku. Na before ni wapostia hii video, kwa sababu nataka hii video ifikie, hata kama itafikia DCI ama kama itafikia serikali, I don't care. Mimi siogopi kifo. Fanya hivi. Unaona hapo kwa profile yangu, si kuna kitu inakaa kama plus hapo. Fanya hiyo kitu. Hiyo ni cybercrime bill. Na mimi sijaifanya kosa kwa hii serikali. Sijui kwa nini wameniweka hiyo kitu hapo. Cybercrime bill ya nini? Teremka chini. Kuna kitu kama inakaa kama love, unaiona? Hiyo kitu ni wide precipitate. Finya hiyo kitu mara mbili, iturn red. Kisa turn red. Sasa hiyo ni danger. Imetuma huko. Unaona? Alafu teremka chini. Kuna kitu kama message. Hiyo ni comment section. Type tuweke hiyo video saa hii tunataka kuiona. Alafu ukishafanya hivyo, sasa wacha nikuambie. Cyrus Jirongo alipata ajali saa 6 ya usiku, sijui ni saa 8, sijui ni saa 7. Hiyo time mimi napataka kama naota. Na pia huwa naota ya kwamba nalala na mtu mwingine. Na hiyo time ndio mautemu inakujanga. Hiyo time hata kama ni kitu gani inafanyika nje huwa sisikii. Hata mtu anok mlango huwa sisikii. Sasa mnataka niwaambie nini kuhusu Cyrus Jirongo? Kwani mimi nilamka nikaenda kwa hiyo scene. Kwanza hata petrol station penye Cyrus Jirongo alipata ajali mimi sijui. Sasa sijui mnangoja niwaambie nini. Watu wengine bado wananingoja hapa niwaambie. Wacheni ujinga, tafuteni kazi mfanye. Kazi hakuna kazi ya kufanya. Kenya hakuna kazi ya kufanya. Hakuna kazi ya kufanya Kenya. Next time nikopata mnaningoja vile mnaningoja hivi. Kila mtu atapata maviboko zake. Historia ya kifo ya Jirongo imeanza tena kushtua manzi. Mnakumbuka bana ule driver fulani wa Climax alisema before the final moments ndio Jirongo atuache. Jirongo alikuwa anatoka Naivasha anaenda hivyo Nairobi. Na huyo driver bana mnakumbuka vizuri akisema kwa hiyo bana along Nairobi Nakuru highway kulikuwa na jam bana. Na hiyo jam ilikuwa ya kutoka Naivasha na kurudi hivyo Nairobi. So driver anasema bana wakati Jirongo aliingia, alivukanga side yake, akapita na heavy baya sana. So aliona bana kifinya emergency brake, atangusha watu wote 65 wenye walikuwa kwa gari. Wakagongana na Jirongo, na hapo ndio Jirongo alituacha manzee. So ndio jua story inashtua vibaya sana. Kuna huyu witness fulani na anasema ni yeye peke yake alikuwa hapo hivyo. So hakuna mtu yote mwenye aliona kitu ilifanyika. Apart from how 65 passengers na driver, yeye ndiye alikuwa nje na anasema aliona kila kitu. So huyu msee, imagine ana contradict bana na driver walai. Anasema wakati Jirongo alikuwa anatoka kwa petrol station, alitokanga in a weird way. Yani ni kama bana kwa normal hapo ndani place alikuwa. Na design aliingia, wakati aliingia kwa highway, inasemekana bana kukua na jam totally. Hiyo route alikuwa anakuja huko side za Nairobi, hakukua na jam. Yani njia ilikuwa clear contrary na venye driver Climax anatuambia. Huyu polisi anasema by which ni witness, anasema bana jam ilikujanga baada ya after accident sasa. Between watu wawili, nani sasa anasema ukweli? Honestly mimi nakaa kuna kitu inanishtua kwa wale 65 passengers wenye walikuwa kwa gari. Yani hakuna hata mmoja mwenye amejitokeza akaelezea kitu ilifanyika walai. Hapa sasa itabidi tukule nyama choma tukiwatch. Kwanza nasikia The Divine Hotel and Restaurant iko hapo side za Suswa. Before fike Suswa town, it's just some few meters. Iko hapo kwa barabara hadi ni walking distance. Mtaiona tu hapo The Divine Hotel and Restaurant. Karibuni na mjibambe manzee. Lakini history inashtua vibaya sana. Alright now, ladies and gentlemen, it was only a matter of time and now we have a new saga. You cannot believe this. This is the Cyrus Jirongo saga. Now, the DCI have officially commenced the investigations on matters surrounding the untimely and mysterious death of Cyrus Jirongo. The DCI have now established that the CCTV camera tell a different story. That Cyrus Jirongo entered the petrol station and did not fuel his vehicle. Questioning what was happening because he went straight out. Number 2, the Climax bus driver
on the highway actually collided with the vehicle of Jirongo, but again stretched it 20 meters beyond, questioning the motive. And then number 3, the security guard at the petrol station says that there was no traffic on the highway, contrary to what the Climax bus driver was saying before. Guys, this is a new saga. You cannot wait to hear what unfolds. Stay tuned. Marafiki wa Cyrus Jirongo, Mr. Fred Gumo na George Kaneri waliitisha CCTV evidence. Ndio hizo zimetoka na zimemplace hapo mali zinasemekana ilikuwa na hadi accident iko hapo. Sasa wale walikuwa nasema foul play. Wale walikuwa wanataka kuweka hii kifo ikuwe kama mtu mmoja ameisababisha. Ati kuna mtu anajaribu kumalizana na maadui wake. Mukai pointed towards the 001. I hope sahi mko satisfied. Sasa tu ishaisha, hii kesi ishaisha. Evidence yote iliitishwa ishafanyika. Na tukue Wakenya, tukue wale watu tunaweza amini ya watu pia wanaweza kufa tu kama sisi. Kama sisi vile tu sisi tunakufanga tu tunaishia watu hapa chini. Ndio pia wao wanaweza enda hivyo. Si ati sasa wao juu wako hapo juu lazima wakikufa kuna mtu akona anandi nini, kwani wao ni miungu? Hao watu ni watu kama sisi bana. Hao watu si miungu. Watu ni watu kama sisi. Bana, acheni hiyo maneno bana. Ule driver mwenye aligongananga na Jirongo Saturday saa 9 za asubuhi aliweza kutushangaza sana. Yaani jamaa anasema Jirongo alikuwa ametoka kwa petrol station na yeye alikuwa anatokea kwa highway. So Jirongo kutaka kuingia mahali alikuwa anafaa ingilie kulikuwa na jam. Na huku naye alikuwa amekuja. So ikabidi amgonge head on. Na remember Jirongo alikuwa anaenda Western na driver alikuwa anaenda Western. Sasa inakuaje wakagongana na ilikuwa inafaa wako kwa same lane. Na kuna mtu yote mwenye amejitokeza akasema kuwa ati tulikuwa hapo venye ajali ilikuwa inatendeka. No driver tu peke yake. Hapa kuna kitu inaendelea hapa. Lakini tutajua tu. Sio kama mnanipata hapa. Now, I told you. Hii kifo ya Cyrus Jirongo, it is not adding up. And after mimi kuambia mtu hawezi kufa na accident, hakuna kitu kama hiyo. This seems like to be a well planned political assassination. He is sick for nothing in the political arena that just happens. Ati hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. I told you na nika doubt. Saizi you can see. You can see the issues that are being raised. There are a lot of loopholes in that accident. These are some of them. Cyrus Jirongo alikuwa at Karen, is it Karen Oasis? At 11:45. And the last person he was seen with alikuwa Wetangula, the Speaker of National Assembly, and someone by the name, is it Malala or Kalala, the owner of the Karen Oasis, Karen something, at 11:45. He spoke with Haniri, former senator Haniri. Wakaongea na yeye. Akamwambia enda nyumbani kwa sababu tuko na mkutano kesho na kuna maneno tunafaa kufanya nini. Na Cyrus akamwambia anaenda nyumbani from Karen to Gigiri where he stays. How it happened that from 11:45 am alikuwa amefika Naivasha na akaanza kurudi, hakuna mtu anaelewa. Hakuna mtu anaelewa kabisa. Another thing, Haniri, his very close friend, senator, former senator, anasema amejua Cyrus for a very long time, and according to him Cyrus was drunk. Na according na ile state alikuwa nayo, Cyrus hange drive from Nairobi to Naivasha. Na anasema if for real Cyrus alienda Naivasha, he went unwillingly. Na hata kama walienda, si yeye aliendesha gari.
Another thing, Haniri, the senator, sema mwili wa Cyrus Jirongo uko na injuries kwa ankles pale kwa mguu chini ndio umevunjika zote mbili. Hakuna injury kwa kifua, hakuna injury kwa tumbo. There can be only scars, zinaonekana scars sijui ni 3 ama 4 kwa uso. And according to the intensity of that accident, na venye mmeona hiyo gari, Cyrus Jirongo anafaa kuwa na injuries mingi sana kwa mwili. Now, kuna huyu soja wa hiyo petrol station ambaye ametokea na new evidence yenye ina contradict ya ule driver wa ile basi ya Climax. Soja amesema wakati Cyrus Jirongo aliingia kwa hiyo petrol station hakukuwa na jam ya kurudi Nairobi. Cyrus Jirongo did not fuel. Na amesema the way aliingia kwa petrol station it was abnormal. Like venye watu wanaingia kwa petrol station, like kuna venye unaweza ona mtu anaingia uone hii si venye watu wanaingiaga. That is what he's saying. Akasema aliingia, akaenda ni kama na slow down kwa pump, akarudi tena akaaccelerate akatoka kwa barabara. Na akitoka kwa barabara, the road was very clear. Hakukuwa na gari. So, unakumbuka ule driver akisema ya kwamba ati Cyrus Jirongo wakati alitoka kwa petrol station akaona barabara ya kuja Nairobi iko na jam, akasema overtake haku give way, aka overtake na ndio wakafanya nini, wakapatana. Ile kitu mimi najiuliza, kwani huyu driver wa hii basi ya Climax alikuwa na macho gani mwenye anaona hadi mtu ametoka kwa petrol station ndio huyu amekuja ameovertake ameaccelerate wamekuja wakagongana. Another thing, those who travel, na wale watu wana travel na mnajua na mtaniambia hapa, zile basi zote most of them zinaendaga Western, zinaenda kina Homa Bay kina na huko mbalimbali Busia, kila mahali. Basi ya mwisho kabisa huwa inatoka kwa station at 10 PM usiku. Hii basi ambayo ilikuwa inaenda Busia ilitoka saa ngapi ndio by saa 9 ikakuwa Naivasha? That means ilikuwa imetoka saa 7, around saa 7 na kitu ndio ikue. Hakuna basi ambayo hawa watu ambao wana travel mtatuambia na ni ukweli, hakuna basi ambayo inaenda kama masafa marefu. And I want you to go and confirm even this festive season, basi zote za kwenda na huko zinatokaga latest 10 PM. So huyu alikuwa anaenda wapi? Swali lingine, kwani kwa hiyo basi hawa watu wote 67 wenye anabeba anasema alikuwa amebeba, hakuna mtu alitoka ama walienda wapi? Where did they go? Accident ilifanyika, basi zikakuja saa 9, watu wako hapo nini, wameita basi, ikaitwa basi nyingine ikakuja ikawabeba. Walienda wapi? Kwa sababu basi ilienda kwa police station na iko kwa police station. Where did these people go? Hakuna hata mtu alirecord, hakuna mtu aliumia kwa basi. Hakuna mtu hata alitoka kwa basi akarecord akasema sisi tumeona. Hakuna hata mmoja. Na unajua Waluya wewe, na unajua nowadays with the technology that tuko nayo, kila mtu angekuwa na simu amerecord. Hakuna hata mtu hata mmoja alirecord hiyo maneno. Hakuna. That creates another gap. Kitu ingine, did you see the courage the driver had akiongea? Hata si kama mtu amekosa accident imeua mtu, alikuja na pole sana kwa familia. That is someone is like he's protected. Huyu ni mtu ambaye it's like he knows what he was doing and akona courage na anajua nothing will happen to me. We have seen most of such accidents. What happens? Driver huwa anakosa accident kama hiyo, anatoka na anapotea. Huyu hadi alikuwa na courage ya kuaddress media, na amesimama kwa ameaddress media hadi anawaambia venye, na anasema pole sana, na anasema imeenda ndio. Hapana, it is not adding up. Another thing, Haniri amesema the last people who spoke with the late Cyrus Jirongo via the phone ilikuwa yeye na Moses Wetangula.
how comes the base commander, Naivasha base commander, wakati walifika kwa scene, walichukua simu ya Cyrus Jirongo, how did they know the password ya simu yake? Walijuaje password ya Cyrus Jirongo? Na hata kama password ilifunguliwa na ikafunguka, tuseme hata ikuwa na password, who are the first people they would have called to inform them that Cyrus Jirongo is dead? Ni wale watu ambao wako kwa nini, kwa call list hapa juu, and that was Moses Wetangula na Haniri, Senator Haniri. But despite Cyrus Jirongo having several wives, walienda hadi wakachagua mmoja, na sijui hata walijuaje ni bibi yake, anaitwa Ann. They called her. Can't you see it is not adding up? Walijuaje huyu ni bibi yake na ako na mabibi wengi, wakajua ndio tutapigia? Kwa nini hawakupigia Wetangula? Kwa nini hawakupigia Haniri wenye walikuwa the last wameongea nao kwa simu? How? Sasa nikiwaambia hii maneno ifanyikagi tu hivyo, nyinyi mnaanza kusema sijui mtu hawezi kufa, sijui mnafanya nini, sijui. Cyrus Jirongo did not just die kifo ya accident. Believe me not. And wait and see. Tugoje, tuko na nyinyi hapa. More things, more stories. Ukweli, hata kama tutaishi miaka 10, hata kama tutaishi miaka 50, the truth will prevail and you will tell me.